I hereby order and direct that the nationwide dusk to dawn curfew that has been in effect from the 27th of March 2020 be and is hereby vacated with immediate effect. Producer Chrome Betika imeivana na cheza na delivery. Kwankwa kaa kuna kitu naogopa ni kuandika jina God na small letters. Chiki vile genge inatesa, niko na maziwa na cheza na M-Pesa. Spicy, chiki shingo iko icy, ni baraka ya almighty. Maisha tiki kama Nike. Kaha una pesa rudi home, story ya kumba pombe, ah, manze na bo. Behind every smile kuna karo chafu, eh, karada ya watu. Uyu manzi amebeba masheveshe, yani haga, mabetete. Usiku sako tupatane hapo inje, sherehe leo lazima tupige. Spicy, cheki shingo iko icy, ni baraka ya almighty. Maisha tiki kama Nike. Sulikuja kukunywa, usipapase chupa. Doba izisha pomzing, rudisha beat. Yo.